Karibu sana. Karibu sana bro. Shukrani sana. Bandago amekuona amefurahi. Nimefurahi na nimeshangaa. Umenistajabisha. Umeona Kitambo sana. Hivi inawezekana Skillz mara ya mwisho kukutana huenda ni kwenye show yenu mlikuja Zanzibar mwaka 2006 inawezekana? Ndiyo. Mwaka 2006 kipindi kibao cha Maria ambapo Skillz Mr. Blue alikuwa kwenye ngoma. Alikuwepo. Pamoja na Alikiba. Alikuwepo. Umefahamu wote walikuwepo. Kwa hiyo hii ndio kumbukumbu ambayo mimi naikumbuka mara ya mwisho kukutana na Skillz. Ni kweli. Unanielewa vizuri ndugu yangu? 2006. Alikuwa mshikaji wako mmoja hivi. Armstrong. Nene. Armstrong Daddy ndio. Mimi ndio hii kumbukumbu ya mara ya mwisho nayokumbuka ya kukutana na Skillz. Maria. Hizo Skillz kaibeba Kariakoo kaiweka hapa. Hatari kabisa. Bwana brother sasa zima simu mzee. Nataka nisipe simu sasa huyu anachanganya. Wewe mkate tu, mwambie nipo kwenye interview. Wewe mkatie tu, utamuelekeza baadaye. Skillz vipi bwana wewe unavijua hivi vitu kitambo sana. Nataka tuongee kuhusiana na movement ya Skillz kama miaka 3 hivi hapa katikati hapa. Tumekuwa tukichati, lakini pia nimependa namna ambavyo naona unavyoendelea na wadogo zako na namna ambavyo pia unavyoendesha muziki wako. Lakini nataka nijue nyuma ya movement ya Skillz kuna nini kinaendelea, mipango ipoje? Mimi kuna biashara nafanya na rafiki zangu mmoja yuko zake London, Saidi wa Kariakoo. Na wengine wako hapa wale Kalu Express Cargo. Watu wa mizigo kutoka China ndani ya siku 3. Na tangazo memege hapo. Ndio. Ndio shughuli zenyewe hizo. Nakwambia zote kazi memege. Ndio. Nakwambia sema boys sasa ambao wao wanasukuma gurudumu hili. Kama Saidi ya Salavista ambayo yuko zake London. Wana appreciate muziki wangu. Unaona kwa sababu kitambo tumecheza pamoja, ila kama wao walijiokota vizuri katika maokoto. Wakasema bwana mtu mzima kwani tusimpush naye. Kwa hiyo Salavista the big boss anasaidia kwa sababu ni homeboy Kariakoo, ila anaishi maisha mengine ya ng'ambo. Ndio. Wana support muziki wangu. Tulikuwa tunazungumza jana na Master J. Akatuambia jinsi ambavyo wasanii wa sasa hivi wadogo zenu wanavyofanikiwa kutengeneza sana pesa. Ni kweli. Na Master J akasema unaweza ukakuta msanii kwa siku anabeti mpaka milioni 50. Anabeti na kesho anarudi tena na beti. Yaani ana hela ndefu. ana hela ndefu. Nikasema nikikaa na Skillz nataka aniambie kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye muziki. Si ndivyo? Na wewe ukiwa kama artist ambaye ulipata fursa zamani, ulitengeneza bulldoze barabara za hizi kazi. Alafu sasa hivi unaona kama unataka kuna namna unataka kujiga katika reli yako. Huwa una feel nini? Nataka nijue binafsi kwamba kuna madogo wanaenda kubeti milioni 20. Alafu sisi tulikuwa tunafanya show za 300, 400. Huwa una feel nini? Unajua zama zinabadilika. Ndio maana gurudumu linavozunguka linabadilika. Ushaona kwa sababu mimi wakati na hit hakuna Instagram, hakuna Facebook, hakuna platform yote ambayo inamlipa mtu mwanamuziki. Ushaona mimi nakumbuka wakati sisi hapa ndo tunakuja coming artist. Tulifanya show moja Mwanza, tukakutana na kina Feruz na Baba. Mimi niko na Mr. Blue Mwanza Kirumba uwanjani. Ile show tuko pamoja na wao kwa Bongo Record. Sisi tulikuwa tunaogopa wale. Kwa sababu jinsi walivyokuwa wanavuma wanavohit kina Mangwea marehemu. Unaona bwana, lakini sasa ukikutana nao na yeye ukikuwa cha kwanza ukiwa na ujiamini. Ndio. Wao mbona nafahamu sisi kwa sisi tushindwe. Hilo la kwanza. La pili, wakati sisi tuna hit mimi na Mr. Blue hatukuwahi kulipwa katika platform yoyote ambayo ya muziki huu. Lakini mimi nimeweza kulipwa katika Yavelina. Ndio nikajua kumbe muziki unalipa kwenye mitandao. Yaani hii ambayo umefanya na Ali miaka 3 4 nyuma. Ndio nikajua kama kumbe kuna kulipwa bwana. Lakini kwa sababu sijajijua, hata Blue kaanza kulipwa mboga 7. Ndio nakwambia kutokana kwamba lazima uwe na watu wanajua ile michongo ya kukupeleka, lakini katika wakina Ewali walijua mambo yao muda. So unanielewa hapo? Kwa hiyo sisi hapa tumekuja kustuliwa mwishoni kwa bwana yeye nyinyi kuna watu wanalipwa huko. Ushaona bwana? Jua linazama watu wanakushtua. Mimi niko sipo hapo music, sipo audio marking, boom players wapi.
ambao kuna watu mpaka sasa hivi wameweka nyimbo zangu wanakula wanachukua pesa kupitia mimi. Ukimsearch Skillz wa kuuza jamii, Skillz wanatakiwa wale nikawaripoti. Ndio. Mimi nikawaripoti wale washushwe ili zile hela ziingie kwenye account yangu mimi. Ukimsearch Skillz wanakuja zaidi ya 200. Sasa mwenyewe original iko wapi? Mtu ajui. Mtu anakupigia simu la bwana wewe mbona ziko nyimbo ziko tu hebu kwa wengi na bila changamoto, lakini kutokana sijui naanzaje na maliziaje. Ukimtafuta sasa hivi Blue unamwambia bwana mara mwisho umechukua hela lini, ajui, yeye anaangalia show. Lakini kuna watu kama udogo namba mapo Ben mavokali amechukua hela kibao kwenye mtandao kutokana na watu ambao wanajua biashara ya muziki. Lazima uwe na watu sasa wafuatiliaji wazuri. Sasa hivi Ebi uko sahihi kabisa kwa unachokisema, mmekurupuka, lakini muda bado haujaenda sana kwa sanaa ya muziki, kwa sababu bado unaweza ukafanya wakina Papa Wemba wamefariki wakiwa ni wazee, wakina Kinkikiwa wanafanya muziki wakiwa bado ni wazee. Kwa sasa hivi hatua ambazo unatakiwa kuzifanya ni ukweli kabisa. Mimi naona wasanii wengi ambao nyimbo zao sasa hizi nyimbo za classic za muda kidogo, kwa sababu bado zinaendelea kuishi na watu bado na zinapendwa sana sana. Utakwenda kwenye show kutaka kujua kama muziki wa zamani ambao unaishi. Mimi naona kuna show moja huko kwa Unguja. Wale kuna radio fulani hapa Tanzania waliandaa. Juma. Sasa kuna msanii mmoja ambaye sasa hivi ana hit sana Tanzania, on top kwa tuseme. Yule mtu akawaambia wale ile radio, mimi ndio ni wa mwisho bwana kwenye hii show. Ngome Kongo kama unapajua pale Zanzibar. Vizuri sana. Mimi ndio wa mwisho. Akaambia bwana wewe ujamaa Juma huyu hata kama akiwa nyimbo ile game ya zamani ukimweka kama yeye katikati watu kwenye ukumbi wataondoka. Huyo bidi awe mwishoni. Ile mtoto akawa mbishi akataka yeye ndio awe wa mwisho. Basi Juma pale kafunika ukumbi mzima. Anamaliza ile show na kina Lichiwana kina Temba anashuka watu wanaondoka. Yeye anaimba pale kila mtu atamwangalia. Nature kishamaliza show kila kitu kashachusha watu wamemtunza, watu wanamwangalia yeye. Kwa hiyo Nature ndio siku zote show zote anabaki yeye ndio wa mwisho. Ana nyimbo mpya na nini lakini anafunika show yote. Kwa nini unahisi Nature na hiyo power? Mungu tukamjalia mwenyewe. Karama kampa Mwenyezi Mungu, sio sisi. Mungu ndio kampa karama ile. Na sisi kama unavyoona sasa hivi Blue. Hata atoe nyimbo gani, nyimbo zake zile anakufunika. Wewe mwenye nyimbo mpya. Anakuzamisha. Dar es Salaam. Anakufunika vibaya mno. Na tulienda lini majuzi hapa Kibaha kule, na mmoja kati ya watu ambao walisema mnaweza mkafanikisha naye show ni Juma Nature. Anapendwa. Sasa kwa sasa hivi nilikokuwa nataka kwenda, sasa hivi unaweza ukachukua mwanasheria mkaweza mkapanga na kuweza kufuatilia haki zako za kimsingi, kwa sababu kuna miongozo kutoka kwa wanasheria ili wewe uweze kupata stahiki zako, kwa sababu si sawa kuona kazi ya sanaa inachukuliwa tu inatumiwa na watu wengine ambao wananufaika. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuifanya, na vile vile pia kwa sababu ni biashara ipo, muziki wako upo. Kwa hiyo ufuatilie, hata kama una michongo yako mingineyo, sio kitu cha kukiachia tu kikaenda kikapotea. Sababu kuna maokoto mengi. Hivi Skillz, kati ya wewe na Alikiba nani walikuwa ni msanii wa kwanza kukaa katika ramani ya muziki? Hilo liko wazi. Sawa, kuna asiyejua kabisa kuhusiana na hiki kitu. Mimi inawezekana nikajua, wewe unawezekana ukajua. Ali alikuja kama family. Amekuja pale, mimi nikopo mwalimu, kuna timu yetu kwa Kayako inaitwa Mwiba FC. Ali akaja pale, bwana mimi bro bwana mimi pia naimba, lakini pia mimi ni striker bwana. Lakini ajiti Alikiba wanamuita kipindi kile Kiba Cool. Jina lake la utoto ndio. Watu wengine wakampa jina Striker Maida. Anatumia left yule mshika. Striker Maida. Au vocoder man. Ana sauti fulani kama chiriku. Ndio. Ana sauti nzuri fulani. Unaona bwana. Nikamwambia basi mimi nitakupeleka pale. Nikampeleka pale, akasaini pale kwenye timu ambayo akaja Mwiba FC. Kwa hiyo jamaa akawa hodari, anafunga sana magoli. Lakini kutoka nje ya mpira kila kilikuta anaimba nyimbo yangu bila kitanda umejibu hata chini tutalala. Sasa mama Shani ambao mzazi mwenzangu akaniambia huyu jamaa mbona ana kipaji, unaona kuwa naye huyu. Kwa hiyo na yeye akachukua fursa ile akawa bent na mimi. Kwa hiyo show zangu za Arusha wapi, Mbeya wapi, niko naye. Kwa hiyo baadaye ndo tukafanya Santuri ya Maria. Mimi nikamwambia mimi na chorus hapa nakupa sasa mtihani huu, tutengeneze nyimbo yetu. Tukatengeneza ile nyimbo verse 3, mimi verse 2 na hiki kipande nusu. Tukaenda kwa Mr. Blue tukamwimbia nyimbo akawa ameipenda.
Kwa hiyo kuna mshikaji mmoja anaitwa Fad ambaye sasa hivi ndo home shopping JCM. Mshikaji wangu kishenzi. Unaona? Mtoto Kariakoo. Unajua JCM wameza Kariakoo, wamekuja Kariakoo wale. Watoto wa mjini. Watoto wa mjini. Kwa hiyo mshikaji akanilipia mimi hela kwa Enrico Temeke. Soundcrafters. Ndo akalipa yeye Maria. Nimechukua nyimbo hivyoisha nikamkabidhi Jilava. Jilava ambaye udogo gani akamwambia udogo kwani umkumbuki na kuja naye sana hapa. Ndo kabidi akasaini record kupitia mimi. Safi sana. Unaona unajua neno mengi muda ututoshi, lakini tunahitaji wakati mzuri wa kuzungumza na au tuombe tuongezee kidogo. Tuongezea kidogo, lakini bado itakuwa haitoshi. Tutahitaji nafasi nzuri sana, tuna mengi sana kudiscuss. Kachelewa, nilimwambia kwa sababu hawa ndio wanajua muziki vizuri, muziki wa Bongo Flava katika hatua za awali ulikoanzia. Lakini unaonaje, twende tu haraka. Alikiba amekuwa ni msanii mkubwa sana mpaka sasa hivi, na wewe unamuona toka awali. Una kipi cha kuzungumza kwa Alikiba tangu anakufuata, si ndio, na mpaka sasa hii ambayo tunazungumza Kings Music pamoja na nini? Mimi sina choyo na yeye na Blue, na enjoy nikiwaona wanafanya vizuri. Ila kikubwa tu kwamba watu wanatakiwa tushikane mkono na tupendane, tulivyoishi tumeishi kwa upendo, familia zote tunapendana vizuri, kwa sababu binadamu sisi tunaondoka, tunakufa, dunia sio ya kwetu, dunia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sababu Kiba ni mwanamuziki mkubwa na mwanamuziki mzuri, ana usikivu mzuri na anasikilizika na anafundishika tangu awali, yuko nyuma chini tuseme, ukimfundisha anafundishika na anakuwa mkali zaidi, unaona. Kwa hiyo Mungu kamjalia karama kubwa, ana uwezo Kiba kikaa hata miaka 2 akirudi watu wanampokea, wanampenda yani Tanzania. Kwa hiyo anatakiwa pia waangalie wenzie kwa sababu jinsi alivyoishi nao. Lakini mimi kikweli nimempa baraka zote na nampenda. Mimi ni mshabiki pia wa Alikiba vile vile. Nasikia mama yako na mama yake Alikiba ni mabesti sana. Sio kweli. Kwa ni story tu kwamba mamangu mimi wakati mimi naanza muziki, kikweli mamangu hakubahatika kuniona naimba. Mamangu mikafahamu. Sasa ni mama yako mdogo, ni mama yako gani ambaye tunaambiwa ni shoga yake mama yake Alikiba? Yule ni dada yangu. Yule dada yangu mimi. Ni dada yako? Dada yangu. Ndio hiyo kivumbi yote tunasikia ni ndo hapo kila sehemu yani. Dada yangu yule. Yule dada yangu, lakini mamangu mimi hakubahatika. Wakati mimi naanza kuimba, mamangu mimi amefariki 98. Pole. Mimi ndio niko darasa la 7 ndo namalizia. Sasa mkongwe bwana. Mimi nashika mic. Mkongwe bwana, sasa wewe naye unakujaje muda huu bwana, wakati tuna vitu vingi vya kuongea bwana. Nenda utarudi. Wewe nenda afu utarudi. Inabidi namna. Misikisi tuna mengi sana. Inabidi tufanye namna tu yani mkongwe. Wewe unaelewa tuna vitu vingi vya kuzungumza mzee wangu. Ngoma ya Skillz na Alikiba inaitwa Mambo Mazito, ni ngoma yake mpya. Hii ina kama siku 7 hii. Siku 7. Tuisikilize hii na tumruhusu pia mzee wetu, maana kuna jambo la msabato namuona hapo. Tujue tunafanyaje. Kwa hiyo hii ni collab ya Alikiba na Skillz, Skillz kamshirikisha Alikiba, ni single hii. Sawa, tunaweza tukapata kwa haraka mpaka mmetengeneza hii ngoma ilikuwa vipi na nini na nini? Hii tulifanya kwa Star J, na nini pia kashiriki na Kimambo kwenye mixing. Ya nyimbo ishatoka sasa hivi na siku ile mpaka leo tumeanza siku ya 8. Kwa hiyo watu waipokee muziki mzuri. Ya kitu kama hicho.